Lingine. Ndio smart. Hiyo Gani? Ngoja imeenda. Sijui kama itakuja. Hii ni kubwa. Ndio hii. Hiyo kuma. Mtaziona chini sana. Ndio hii kubwa, ndio hii kubwa sana. Hii hawa ni white snapper hawa. White snapper wakubwa. Ni watamu mama. Wewe ukipata moja. Ndio ingine, hii ya yellow. Ukikula useme wewe nataka kukula hiyo siku yote. Kwa hivyo tukienda kwa hiyo hoteli inaitwaje? Utapata. Inaitwaje hiyo hoteli? Simba Dish. Nikuje kitu hapa itaziona zikuja. Simba Dish. Wewe kumbuka Simba tu. Simba Dish. Kumbuka Simba Dish unatembea kwa samaki. Huku ni mbi. Tunarudi nje. Ni sawa, haina shida. Rano cambia atakuwa. Yale mashipu yale ya mameli yanapita Port Mombasa. Wanapita huko hata huioni. Kwa hivyo huwezi ona ukiwa hapa hizo meli za zile unaweza kuona mara moja ile kama ni kubwa sana tena unaiona hiyo kwamba ile inaenda huko Likoni. Zinakwenda kule Likoni kule ndani zimetoka Saudia, nyingine zimetoka South Africa. Sasa kule kwetu mimi mtu wa Lamu. Umetoka Lamu? Mimi kwetu ni Lamu. Sisi tuko na wale wa Kikuyu ambao tuko kule nao Mpeketoni kule. Kule Mpeketoni.